Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa moto mkali unaonekana kuwaka katika moja ya nyumba zilizoko maeneo ya Texas, ni Magomeni Kondoa, barabara kushuka shimo la udongo. Maeneo hayo moto umeonekana ukiwaka huku ikisemekana kuwa chanzo pengine imekuwa ni shoti, lakini kiwa chanzo halisi hakijajulikana mara moja. Lakini pia zimamoto wamefika, lakini raia wanalalamika ya kuwa zimamoto wamechelewa katika eneo hilo la tukio. Ni pia inasemekana ya kuwa hakuna aliweza kupata madhara kutokana na moto huo. Pia hakikisha una subscribe chini katika channel yako hii ya Jitihada TV, lakini pia uweze kubonyeza alama ya kengele itakayoweza kujiri ili notification zote ziweze kutokea. Lakini inasemekana wazi ya kuwa raia wanalalamika hii imekuwa ni kawaida, zimamoto imekuwa kichelewa katika maeneo ya tukio na kufika kuta hatimaye tayari hasara kubwa imekwishapatikana. Lakini mpaka wakati huo inasemekana hakuna hata mmoja aliweza kupata madhara. Ni Jitihada TV, hakikisha una subscribe, tutakuletea vipunde chanzo cha ajali hiyo ya moto, sababu zake na kipi kilichoendelea, maana tayari askari wametia beria kuweza kuzuia na kusababisha matatizo yasije yakaongezeka zaidi. Asante sana, kushukuru, hakikisha una subscribe. Jina langu naitwa Hodi Hodi, na mimi ni kwamba nimekuwa kwanza kuweza kuletea hili. Asante sana.